Riuma isera rea kere mwakoyo rea mutogoria wa fururi gitaro inegeki kia Nyanza. Kiria kenyitaga baru na jirane ne mutogoria wa NASA Raila Odinga. Dhine wa isera rea kere ya kumadha kura. Mutogoria wa fururi ni arugoliri ya mitara tara itiganete ya odhi na bere. Imwe yayo ere waki wa kigada kia johi kia IABL kia muigana wa shirigi bilioni 15. Kigada kiki kikurehe mieke mieru ya mawira giriga na rei kumi. Oho mutogoria wa fururi ni arugoliri ya darasa ya kunyitithani ya bita na gishigirira kia rusinga ya muigana wa shirigi bilioni imwe. Mutogoria wa fururi ni oigire thirikari yake. Nego dhie na bere kurugulia mitaratara ya odhi na bere guo the furorine itegudhutukania isigo irie nyitaguo baru. Nioririe aikari agitaro kia Nyanza mamuhe kura siyao na maige dhayo hedeno ya kabeni na dhudha wagedhurano. Na sisi hatubagui nani alipigia nani kura, iyo ni shaurienu. Tutaomba yetu mukitupatia sawa. Mukikosa pia sawa. Lakini sisi maendeleo tutaendelea na? Kwani kwa namna gani bwana? Sini namna hiyo? Kwa sababu kila Mkenya ako na haki ya kupata maendeleo. Mwenaini wake munini wa mutogoria wa fururi William Ruto ni okereire na jira dito senita wa Homa B. Moses Kajwang ni udo wa kuga timonyiti ogeni getaro inekeu. Najua kuna jamaa mwingine alisema ati ati Ruto asikuje Homa B. Kwani yeye ameombea kura Raila kuliko mimi? Mimi ndio nimeombea Raila kura kuliko Kajwang'. Awache maneno. Dure kabisa. Mutogoria wa fururi ni ateterithirie gishigerera kia Migingo kirea kigucanagerio ni Kenya na Uganda kiri Kenya. Hebu nione ni wangapi wanasema wanataka amani kwa taifa la Kenya. Kabeni cia githurano kinene isasete hede no fururi utigetie thiko 23 a Kenya madhire feini. Hadoine Hakameme TV, retware yakwa ni Kimemia wa Mwangi.